Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, ni muhimu kuelewa kwamba secador ya Dyson inahitaji matengenezo ya mara kwa mara ili kuhakikisha inafanya kazi vizuri. Hatua ya kwanza ni kufanya uchunguzi wa bure wa kifaa chako. Hakikisha unakagua nyaya na plagi kwa alama za wear au uharibifu. Pia, angalia sehemu za ndani za secador kwa vumbi au nywele zilizokusanywa. Baada ya uchunguzi, ikiwa unakuta kuwa kuna vichocheo vya udhaifu, ni vyema kuwasiliana na huduma ya wateja ya Dyson au mtaalamu. Hapa ndipo huduma ya kuchukua nyumbani inakuja. Huduma hii inakupa urahisi wa kutuma kifaa chako nyumbani bila haja ya kusafiri. Hatua ya pili ni kusafisha filter. Kila secador ya Dyson ina filter ambayo inahitaji kusafishwa mara kwa mara. Ondoa filter na uisafishe kwa maji ya moto. Hakikisha kuikausha kabla ya kuirudisha. Hatua ya tatu ni kudhibiti joto la secador. Ikiwa unapata kuwa secador ina joto kupita kiasi, inaweza kuwa ni dalili ya tatizo. Katika hali kama hii, ni bora kuwasiliana na mtaalamu ili kutathmini kifaa. Hatua ya nne ni kuhakikisha unatumia kifaa kwa njia sahihi. Usitumie secador kwa muda mrefu bila mapumziko ili kuzuia overheating. Pia, hakikisha unafuata mwongozo wa mtengenezaji kuhusu matumizi bora ya kifaa. Hatua ya tano ni kuzingatia bei za ukarabati. Kiwango cha gharama kinategemea aina ya tatizo lililoibuka. Kwa kawaida, ukarabati wa sehemu za ndani unaweza kugharimu kati ya shilingi 5,000 hadi 15,000, lakini ni vyema kupata makadirio ya gharama kabla ya kuanzisha ukarabati. Kwa kumalizia, matengenezo ya secador ya Dyson ni muhimu ili kuhakikisha inafanya kazi kwa ufanisi na kudumu kwa muda mrefu. Kumbuka, uchunguzi wa bure na huduma ya kuchukua nyumbani ni njia nzuri ya kupata msaada wa kitaalamu. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.